Kwa hiyo leo ningependa kushare na nyie mambo manne ambayo nimejifunza kutoka katika hichi kitabu ambayo nahisi itakusaidia pia katika shughuli zako katika maisha yako. Unajua ni ngumu sana kwa wengi wetu kukubali kwamba tumekosea pale ambapo tumekosea. Huwa tunatafuta kila njia, kila namna ya kuwalaumu watu wengine ili tu tusionekane sisi ni wabaya. Tunasahau kwamba asili ya binadamu ni kulaumu watu wengine, ni kukosoa watu wengine, lakini sisi wenyewe hatuwezi kujikosoa wenyewe. Kwa hiyo unapokuwa umemkosoa mtu leo, unapokuwa umemlaumu mtu leo, ni lazima atakulaumu wewe kesho. Unapokuwa umekosea, jitahidi kukubaliana na makosa yako. Unapokuwa unakubali makosa yako, unajipa nafasi ya kujifunza, unajipa nafasi ya kujisahihisha na kufanya vizuri wakati mwingine. Na pia unapunguza idadi ya maadui. Number two, wafikirie watu wengine kwanza kabla kujifikiria wewe mwenyewe kwanza. When you want something from someone, you need to do something that they want first. Watu wengi tunakosea sana, yani tunapozaka kitu kutoka kwa mtu kwa tunajifikiria sisi kwanza na mahitaji yetu. Mfano mzuri kabisa ni wanasiasa ambao wanakuwa wanafanya kampeni. Atasema vitu vyote ambavyo wananchi wanavihitaji. Atasema atajenga barabara, atasema atawaletea maji, atasema atawajengea shule, atasema sijui atafanya hiki na kile na kile ambacho anajua kabisa kwamba wananchi wanakihitaji. Kwa hiyo wananchi, ili wananchi kumpa kura, anachotaka yeye ni kutaka kura kutoka kwa wananchi. Kwa sababu anataka kura, ameamua kufikiria ni vitu ambavyo wananchi wanakuwa wanavihitaji. Kwa akavitumia vile vitu kutaka kura au kupata kura kutoka kwa wananchi. Yaani the same principle ina apply katika biashara. Unapotaka kufanya biashara, hauwezi tu kuanzisha biashara bila kufahamu walengo wa ile biashara wanahitaji kitu gani. Kwa hiyo lazima ujue walengo wa biashara yako wanataka nini na uwape hiyo service au product. Na unapowapa hiyo service au product, ni rahisi sana wewe kukuza biashara yako na kufanya biashara yako ikakua na ikafikia pale ambapo unahitaji. Be a good listener. Watu wengi huwa tunasikiliza ili kujibu na si kuelewa. Kwa mtu anakuwa anaongea na wewe, badala ya kumuelewa anachokiongea, unakuwa unafikiria katika akili yako, okay, kwa mtu anajibu nini hapa? Au unakuwa anakuelezea kitu kimetokea, unakuwa unafikiria kitu ambacho kilikutokea wewe maybe 10 years ago. Kwa hiyo unakuwa hata humsikilizi anapokuwa anaongea. Au wakati mwingine unamsikiliza lakini unamkatisha kama hata hajamaliza. Unamkatisha. Aliongea neno moja ushamkatisha. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo huwa havisikiki katika maneno. Huwa haviongewi katika maneno au kwa maneno. Unapokuwa msikilizaji mzuri, unaweza kutambua kwa urahisi kabisa mzungumzaji anahisia gani kwa anachozungumza. Aidha kumwangalia macho yake, aidha kwa toni ambayo anaitumia kuongea, unaweza kujua kwamba ana hasira, amefurahi au ana huzuni. Kwa hiyo jitahidi sana unapokuwa unasikiliza, usisikilize ili kumjibu mzungumzaji. Sikiliza ili uweze kumuelewa. Haiwezi kutokea kwamba mimi na wewe tukawa na mawazo sawa katika kila kitu. Ni lazima tutatofautiana in some ways. Mimi naweza nikasema hili ni uwa, na sababu zangu za msingi kabisa kusema hili ni uwa. Halafu wewe kwa na sababu zako za msingi kabisa za kusema kwamba hapana, hili si uwa, huu ni mti. Kwa hiyo una sababu zako za msingi kabisa za kusema hivyo. Kwa cha msingi, instead of mimi kwenda kubishana na wewe kwamba no, huu sio mti, sijui ni nini, nitaheshimu mawazo yako kwamba huu ni mti. Na nitakuwa na expect wewe uheshimu mawazo yangu ya kwamba hili ni uwa na sio mti. Kama ambavyo wewe una haki ya kuwa na mawazo yako tofauti na yangu, ndio hivyo hivyo ambavyo mimi pia nina haki ya kuwa na mawazo tofauti na mawazo yako wewe. Kwa hiyo hatuwezi ku expect kwamba wewe uko na mawazo sawa na mimi au mimi nikawa na mawazo sawa na wewe.
there won't be any fun in life kama kila kitu basi kuna kipo sawa. Lazima kuna kwa kuna kutofautiana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kujifunza kutoka katika hichi kitabu. Yaani kuna vitu vingi vingi sana bali na kuwa mbali na kuheshimu mawazo na maoni ya watu wengine, bali na kuwa msikilizaji mzuri, bali na kuwafikiria watu wengine kwanza, mbali na kutolaumu watu wengine au kuwakosoa watu wengine. Kuna vitu vingine vingi vingi sana ambavyo unaweza kujifunza kutoka katika hichi kitabu. Basi haya ndio mambo manne ambayo nimejifunza kutoka katika hichi kitabu. Subscribe kama bado hujasubscribe, na like this video au share na mtu mwingine ambaye unahisi anaweza kujifunza kutokana na hii video. Na kama haujasubscribe, basi please do subscribe na bonyeza hiyo kengele hapo upate notification nikiwa nime upload video mpya. I'll see you on my next one.